Senior Dave TV. Yes, my great people, God is good all the time. All the time, Mungu ni mwema kila wakati. Yes guys, nikiangalia hapa, tumeenda kwa Ndollo. At least, jaribu kupimwa. Tuone kama ataweza kutoboa sili. Kwa sababu hawa watu wangu sijui shida yao ni nini. But I'm thinking kila kitu itakuwa sawa, sawa. Sidio? So guys, Chambe? Yes, sir. Haki si muongee ukweli, man. Najua mkipatikana na makosa, man. Bado ujue hiyo ni statement. Eh? Frank? Mkweli. Ningekuwa ni wewe, mimi ningekuwa nimeongea. Tafika pale Ndollo awaruke. Aongee ukweli. Sasa mtasema nini? Akisema hivyo. Mimi kitu yenye najua nimesema yote na kama tu venye nimewaambia mara kadhaa, ningekuwa na kakrutu kiasi ningewaambia wewe. Kwenye najua, lakini sasa hakuna kitu. Ndio hakuna kitu ilifanywa gizani, haitawahi kuja mwangazani. Okay. Hata msichana mwenye ako shule akienda afanye mapenzi na huko, akidhani mamake haoni, miba inakuja inakuwa kubwa. Na ikikuwa kubwa, hataweza kujificha tena. Taonekana, kuna mtu ambaye anafanya hivyo, si unaona? Okay. So hata mimi nawaambia, ile kitu mnaona hapa saa hii, ni kuongea tu ukweli for now. You just speak the truth. You just speak the truth. Akoni kampia. Jana enjoy. Askeve nakwambia Chambe. Uko ndani si kuzuri mkubwa. Najua si kuzuri lakini sasa hapa ni pale ofisa anawaambia muongo kwa kama kuna ile nguzi au watoto lazima wapatikane. Hawa watoto lazima wapatikane. Sema Mungu wako na wewe maybe hata ni wewe ulipeleka watoto kwenye. Si utuambie tu uliwapeleka boma gani? Hapana, mimi. Na itakuwa mzuri sana ukisema ukweli. Mimi hakuna kitu najua kuhusu watoto. Tafadhali. Why lie, man? Kwa nini udagani? Siwezi kuhusika na kitu kama hiyo watoto. Hiyo nayo hapana. Tangu nisikie mkubwa? Yes. Hao vijana wangu usiona hataki kuongea. Hao vijana? Aha. Mimi nimekuwa nikiongea na hao kisa hii. Maneno nilikuwa nimeongea yote na nikujirudia. Maneno ulikuwa umeongea yote nikujirudia sasa. Kwa Mungu tu. Kama Ndollo ndio ananipitisha haya. Mungu aweze kusimama kwa siku moja. Utajua tu. Na mwenye anafanya tupitie hii mambo yote. Chambe I told you. Hii maneno mnafanyanga na hapo mkidhani sitajua. Mungu atuishie tu. Alafu mimi wakubwa. Mimi hata nashindwa. Mimi naogopa. Mbona unaogopa? Na hofia maisha yangu iko hatarini. Kwa sababu sasa niliwaambia wenye. Kwenye nilikuwa nimeambiwa nisiwaambie. Sasa nashindwa itakuwa aje. Boss, mimi nilikuwa wazimu, mtakuwa pamoja na mimi. So unajua tabia zako? Hapana boss, unajua nilikuwa najaribu kuprotect. Mbona mlikuwa mnakataa kusema mapema? Mnakuja kusema when it is too late. Saidi mnakuja kusema. Chambe. Kama unajua mambo na watoto. Yes. Hata mimi sijui. Hakuna mtu anajua. Hata mimi sijui. Baba hata kuni rekodi haya. Mimi unachukua boda. Kwa nasema nini? Wajana wakikunywa bangi. Ni viumbe vya Mungu. Unajua Mungu anakuanga na viumbe mingi sana. Mkubwa umesema ni wapi? Hivyo tu vile tunaenda. Sawa hivyo. Chambe, sasa ni maneno gani unajiletea wewe? Nataka kurudi kwako kwa nyumba. Acha Mungu tu apigane kwa hii vita. Hakuna Biblia usema kuwekelewa, wanaweza kuwekelea lakini naye
Mungu yupo atasimama na ukweli. Hata kwa haezi acha mtu wake ateseka bure. Kweli. Na yeye Mungu anasemanga hapendagi mtu mdanganyifu. Ni kweli mkubwa. Hapendagi mtu wa kudanganya. Mimi nasema uonge ukweli. Because hii kazi yote mnatufanyishia hapa hii. Ila unaongea ukweli hata kama unauliwa unauliwa kwa ile ukweli umeongea. Sasa ona, tumeenda kwa Ndollo saa hii. Ndollo akienda pale na yake usema ukweli. Unajua sasa itabidi mumetolewa hizo vitu zenu. Sisi tukienda kwa Ndollo mara tunaenda kwa jaji. Yes. Kini itakuwa tu sawa. Utajua kweli. Ni mjeni nini? Chambe tutafanya. Mungu atasimama. Kikuteseka yote. Mimi najua najua Mungu mwenye ako mbinguni. Teseka ni pamoja. Ana rangi. Hatutakuja tu kuchoka. Hiyo kusafa yote yenye tumesafa. Tutakuja kulipia. Tumwachia tu Mungu. Sasa chambe unaimba hapa hivi kwa badala tufikirie wenye. Mambo tutasolve mambo. Tutasaidia kwa Mungu. Maombi tu ndio inaweza kutusaidia kwa hii mkoba. Tutakorofa. Kifo kishinde. Tutakorofa. Yes. Hii ndio itakuwa kazi yetu kila siku. Tutakorofa. Ya kushida ni kichoma mafuta yenye hata hairudi. Tutakorofa. Kama tutimize ndoto zetu. Chambe. Hii ni maisha gani? Hii maisha. Maisha si maisha poa hata kidogo. What kind of a life is this? Jana anatujari. Jana nikaachiliwa. Nyumbani hakuna amani. Studio nako ndio. Sisi umebeba ile maji yako ya kunywa. Tutakufa kama tutimize ndoto zetu. Shinda tunazopiti. Shetani anatujari. Fadhali Mungu angekuwa na ofisi yake mahali mimi nipate niambie sasa hivi. Kwa nini ananipitishia kwa mambo kama hii? Sababu hii ni majaribu mbaya. Tutakufa kama tutimize ndoto zetu. Lakini kumbe sio tutasaidia. Ni shetani anatujaribu. Ni shetani anawajaribu. Ndugu shetani hata mimi naona ni shetani. Hivi mambo mengine na hapa ni ya sikasi ya kawaida. Tambia tutakufa. Chafu. Ni maombi tu kwamba inaweza tunani hapa. Shetani anawajaribu. Unajua shetani akiingia mahali mambo yote inaharibikanga yote. Ukimkaribisha. Mkubwa unajua sijui kwa Ndollo vizuri. Twende. Hii ni maneno gani sasa? Maji. Yaani mtu ametusubua hapo champi ametusubua. Yaani naona hizi siku zinakaa kama miaka. Hata kuna mahali nafikanga unasema uhai yako tu ichukuliwe ama ni mimi. Si unataka kufa ka fadhali mtu angekuwa na ana renew contract ya kukaa huku hivi. Kwa sababu mahali imefikia mimi hata naweza renew. Mbona nasikia anataka kujiua? Hizo mambo za vijana hizo nimezoea. Mtu anaongea hivyo. Chambe, unataka kujimaliza? Alafu unakuta ile kitu yenye ulikuwa unataka kujifinish kumalo.
Yes. Wanaongeanga hivyo wengi wao wanaongeanga hivyo na ile kitu ulikuwa unatafuta unakuta ni yeye ako naye. So unawasikiza tu unawahurumia. Kweli. Maneno ikiwa sawa wanasema ni sawa. Mimi ni mtu mkweli. Kama mimi kama kuna kitu ningekuwa najua mimi the first day mngeniambia kweli ningekuwa naamini sana lakini kile mkubwa huo hata kama niliwaambia nilifanya wajanja. Mimi sasa hivi shangu haiko mahali kwa. Sijui kama nitakuwa chizi niliokotange matakataa kwa huku hivi ama ni nguo ndatoa ama ni aje. Nataka kuenda matani. Sasa tutaingia left. Tengia left. Ama kwanza tukitoa kwa huku tuende chachi. Madhara. Wewe unataka kwenda Madhara? Oh, left. Left ni na huku huyo anasema anataka kwenda Madhara. Ali ni sawa left na right. Nikusagana sagaji hawa vijana wangu. Vijana hata huu watu waelewi, yani hawataki kuongea tu kwa sistema ya. Atakufa. Kifo kishinde. Atakufa kabla tutimize ndoto zetu. Tutakufa. Atakufa. Kifo kishinde. Nachambe kama sijui kama kuna kitu li notice. Kama tungeendelea kuvaa huko tungetoka na ngoma. Najua huko hiyo kuna kazi mtu anafaa. Ana nini? No, mshako kaka. Lakini hiyo nataka. Tunakaa tunalala kuimba kusifu. Chakula yenyewe hata chambe tujue venye tujue kama kuna venye unajua chambe man. Tutafanya aje? Mungu atasimama. Mungu ndio mambo yote. Kwani huyu mtu anajifichanga kwa kichaka? Honorable. Kweli Steven alingongo na mawe akihubiri injili. Wewe ulikuwa unahubiri injili? Mimi Steven ni mbani. Siwezi sema nilihubiri injili mkubwa. Lakini nilihubiri injili ya ushetani kwa munda. Oh, ulikuwa pastor wa hivyo. Kwa sababu nikiangalia na hizo video wewe ulikuwa pastor wa mashetani. Mwili uchoka lakini naomba tu tafadhali. Mimi nashikilia. Hiyo mambo ni hapa testimony. Hiyo mambo ni acha ama bado. There's satanic, there's satanic and there's God. Hiyo mambo ya ushetani uliacha. Nataka pia nikuwe naenda na Biblia mkubwa. Nataka kuanza kuhubiri injili. Go right, right. Ndoro anakaanga kwa kichaka. Chambe. Yes sir. Ama unataka kuwa gaidi kama Ndoro? Ai. Utusubue. Chambe usikubali kufanya kitu kama hiyo. Huyu mtu anatokanga na huku hivi akikuja kutusumbua live usiku. Director unaonyesha watu kwenye naishi. Watu wanajionea. Kingine huku hata kukaa Kenya. Very bad.
think you should slow down. I should slow down, right? Hii barabara ni hiyo yenye tunapita hiyo. Kwanza nisimame hapa, we do the valuation. Barabara ni hiyo yenye tunapita hapa nyuma. Namba Mungu tu atujaje. Ninaona kama tunafaa kurudi nyuma. Oh, inarudi nyuma. That's good. Tanige, okay. Namba Mungu tu atujali. Mungu atafanya jambo. Tule kwa hii Mungu tada. Asa muna sema. Lakini hii dunia ungeuka mkubwa. Kama ni sisi hawa sasa tunaenda mission ya watoto. Ni mimi sasa naenda. Yani champi badala ukuwe hapo kama bodyguard, ukuwe hapo kama kama suspect. Niko hapo sahihi kama suspect, imagine. Mwisho ungeuka. Lakini Mungu yuko. Unaona Mungu penye shetani penye upigana watu. No, lakini mimi wakubwa kuna kitu na shuku kwa huyo karo. Na shuku nini? Kuna kitu na shuku juu wenye alikuwa ananiuliza kama okay, Frank. Wewe. Yes. Hii ni maneno gani? Badala mko hapo kama security guard. Mko hapo kama wa suspect. Jambe. Alafu niambie Mungu atakusamehe wewe. Mungu atatupigania. Na pigana nasi. Mungu pigana nao. Ana pigana nasi. Mimi najua Mungu, Mungu akimbiangi na chele wangu. Mimi mambo takuwa tu sawa champion, usijali. Mungu niko na chama. Yote ni majaribu. Hata Yesu aliambiwa alituma na akanini akauawa. Uliona kifo kwa njela. Naomba tu Mungu ayaondoe hii kikombe, usishaja inamwangika. Maisha tunayopitia ni shetani anatujaribu. Ndugu dada, usife moyo. Sini are we on the right path? Yes. Hatutakufa kifo kishindwe. Hatutakufa kabla tutimize ndoto zetu. Tutakufa. Shida ndugu unazopitia ni shetani anatujaribu. Ndugu dada, usije ukakufa. Huyu ni shetani anatujaribu. Kweli. Hatutakufa. Kifo kishindwe. Unamjua? Hatutakufa kabla tutimize ndoto zetu. Unajua mambo mengine, mambo mengine huwapenia mtu. Kujipata mahali kama pale jela haikuwa rahisi mkubwa. I wish to nikuje
Hata nasikia kwenda kusalimia vijana wengine huko. Naombea tu Mungu. Siku nzuri huko. Unakumbuka mwenye ulikuwa mnyongo ile siku? Kwanza nakwambia hii mgongo huko. Hii mgongo. Hii mgongo ndio imesha. Shao za hii siku moja. But naomba tu Mungu asimama na ukweli. Si Mungu, Mungu afanya, afanya tu kikitu. Afanya tu kikitu hii mambo, hii mambo. Hiyo mtu mwenye ako na watoto ajitokeze. Sababu sisi tunabeba mizigo yenye hadi hatujui. Kuna maisha naweza jipata kwa maisha. Kadhani ni doto. Lakini inakuwa ni ukweli. Ni uwezi jikajitoa mkubwa. Sasa itabidi tu mpea Mungu wakati kama huo. Kulingana na venye sasa mimi nimeshaelewa dunia. Lakini mambo itakuwa tu sawa. Sasa ningekuwa jela. Ningekuwa nishafungwa. Sasa ningekuwa jela. Sasa hivi mnafaa kuwa mnachukua. Mkubwa umesema ni wapi? Shakula. Tuende kuenda tu. Hapo. Omba Mungu. Wewe fanya njama. Mungu naomba. Hapa kuna itwaje? Jua. Jua kali. Oh, santi. Omba Mungu tafadhali. Omba tu Mungu tafadhali. Director unamulika huko watu wanajionea. Omba tu Mungu. Shida tunazopitia ni shetani anatujaribu. Ndugu dada usife moyo. Hautakufa. Kifo kishindwe. Hautakufa. Kamba tutulize. Watu upande street. Okay. Hautakufa. Kifu kishinde, hatutakufa kila tutimize ndoto zetu. Shinda tunazo pia, ni shetani. Mungu anatupenda, Mungu anatupenda. Hatutakufa kifu kishinde, hatutakufa kabla tutimize ndoto zetu. Hatutakufa, hatutakufa kifo kishinde. Hatutakufa kabla tutimize ndoto zetu. Vijana wamekuwa wasanii. Nakuanga na hiyo kipawa mimi. Dada usife moyo. Shida. Mbona naona ile duthi kama ni ya Ndollo? Kuna duthi naona pale. Kwa wapi? Ile imepakiwa pale. Pale bele. Ile iko pale. Hata tunaweza paki hapa tu truck. Uangalie vizuri. Si ile ndio ile duthi tunambaia ile. Naona ndio. Ndio yenyewe. Vile naona. Tukuta mahali basi wewe. Tunitafute mahali. Kifo kishinde, ndugu dada usife moyo. Maisha unayopitia ni shetani anakujaribu. Ndugu dada usife moyo, hautakufa. Kishinde, hautakufa. Mr. Frederick, naona nimeipark pahali pazuri. Naona ni kama iko safe. Sawa. Naweza kuomba tu nikuweke hii mic. Yes, weka ofisa. Okay. Naona iko sawa hapo. Tutoke tuone ni nyumba gani hapa. Yes. Ama nimeshakuwa ameacha simu vile nani alikuwa ameacha simu.
by the way. Pole sana kwa kukupea hii mashida. Tunakushia mambo mabaya. Hiyo maneno tutaongea na watu watoke. Online family. Wezi yogelelea hapa. Hapa tuko kazi. Si unipee mandizi we. Leta hapa. Ama nikunyang'anye. Leta hapa nishi. Unaomba kupeana mandizi. Sikizi anasema kwa. Taki ibiwe. Wewe mkorino. Yes. Okay. Kuka toka hapa. Huyu jamaa anaweza kuwa huko. Anapenda kukaa pahali kuna watoto. Najua anachanging environment. Uanga anachange sana. Sielewangi shida. Change environment sana. Watu watapatikana. Yes. Wewe leta hiyo ndizi hapa. Naweza pita. Leta hiyo ndizi. Leta hiyo ndizi hapa. Uy, uy. Ama tuchukue yetu hapa. Acha ni chukue yetu. Kristo wazo wakule wasikie vizuri. Seria na idizi. Ni how much? 5. So itakuwa gapi? 25. Yes. Champe. Watu wachangamuke. Kula dizi bana. Jua staki. Namba iko kwa wola ama iko wapi namba? Director anajitetea hajapata kitu. Director anajitetea. Nasema hajakula anything. Lakini lazima akule. Hata nikupe. Boss. Vipi? $7.67. Sijui kama ako. Pole pole. Unaangalia tu. $7.20. Naongea na mkubwa. $0.52. $7.67. Jina ni nani? Itakuja mbele. Ni how much? $25. Kambe. Fazio. Yes. Kwaana hapa. Ni nini? Uniangalie wenzenu wasiguse gari. Wasichora chore. Ukiona unamchuna. Sini kubwa. Yes. Sijui kwa nini hii kitu inaonyesha tu hapa karibu. Ehe. Na sioni nyumba hapa. Yes. Inaonyesha hapa karibu na sioni nyumba hapa. Au inasema ni hapa karibu. Kuna nyumba ionekane. Ama inaweza kuwa ni hapa juu. Hii inaweza kuwa mtu anaweza kuwa anaishi hapa hapo kweli. Yesi naona ni mbali pa chupa. Mtu ni gaidi wewe. Anaweza na tunaona inaweza kuwa ni ya kukunywa pombe. Wewe? Ama anafanyanga hii biashara kama side hustle. This place is more dangerous. Yes, it's too dangerous. Naona mtu mwenye mnadili na yeye analeta chupa za pombe hapa. Huyu hata hii ni kesi nyingine hapa Mr. Frederick. Anafanya nini na chupa za pombe hapa? Hii ni shela nyingine mbaya sana. Hebu tuangalie tu hapa tuone kama lakini haikai ni kama mtu anaishi hapa, sidhani kama mtu anaishi. Mkubwa, si unaelewa gaidi. Unaelewa gaidi? Ni kusema nini? Ama watoto watoma kwa hizi machupa. Inaweza kuwa hapa ndo wanafichanga nini? Unaona hata hizi? Nafaa tukuja hapa tutoanishe. Oh, kuna mlango hapa. Aya, lesa ndo. Ini vile lesa. Of karamiki, good as a man. As is of comfort. Wee, nataku hepa. Hawa nataku hepa, officer. Nataku hepa. Nani? Hawa. Kina Frank? Nataku hepa. Kuchene. Kukuli naona kukuli kwa hapa. Sioni, hapa ninaangalia kuna kukuli kama huyo mtu ama ametoka. Zakuwa ametoka.
Naona hiyo kitu inanionyesha hapa. Mefungwa. Yeah.